أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأن له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد توكر بشتين نزامو katika markazi hii ya dawa. Baada ya kupumzika kwa muda usiopungua mwezi, alhamdulillah, kama ilivyo ada yetu, kila kikao huwa kuna mzungumzaji maalum. Wale wazungumzaji wetu mashuhuri ambao ni maustadhi, ni wanafunzi katika jamia, bado wako likizoni. Inshallah pengine wiki hii wataingia, lakini leo tutamkaribisha Sheikh Al-Fadhil Al-Mashhur bi Abu Usama Zain bin Bashir, atatolea kalima insha Allah, na atawaomba ndugu zangu tuzingatie ambayo atazungumza. Ana Zain Bashir Al-Fadhil Al-Mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا
وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا استغفر الله. tunatoka haraka kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. maadui wamemzunguka Rasulullah, bali imefikia kuwa sasa lazima wamuue Rasulullah. inakuja amri kutoka kwa Allah kumuamrisha Rasulullah kuwa sasa waruhusiwa kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Al-Hijra. Rasulullah anatoka na sahibu yake Abu Bakar. Rasulullah anamwacha nyuma ambaye atakaa atalala kwenye kitanda cha Rasulullah ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum jami'an. Anatoka Rasulullah kuelekea Madina. Kilomita chache kabla ya Madina kuna kijiji ambacho kinaitwa Quba. Hapo Rasulullah anateremka kwa siku chache. Siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Katika siku hizi nne Rasulullah amefanya nini? Kitu cha kwanza Rasulullah alichokifanya katika Quba, alijenga msikiti unaoitwa Masjid Quba. Rasulullah kitu cha kwanza alichokifanya bado hajafika Madina, katika Quba alijenga masjid. Allah anatuambia katika suratul jin aya 18, wa anzal almasajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Wallahi kuna swali ukamuuliza mtu yeyote duniani itakuwa vigumu kujibu. Ukimuuliza kuna nyumba ngapi duniani, toka unapoanza zile nyumba za kimaskini kabisa ambazo ni hat, halafu kuna jumba, halafu kuna nyumba, au pengine kuna kibanda, kuna villa, kuna kusur, siku hizi kuna towers, zote hizo si nyumba za Allah. Katika nyumba za Mwenyezi Mungu katika dunia ni almasajid, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Almasjid, kama ufikiri tu katika masjid kunapitika nini ndugu yangu? Katika masjid watu wanamdhukuru Allah. Katika masjid watu wanasoma kitabu Allah. Katika masjid watu wanaelekea baitullah wanaswali. Warka'u ma'a raki'in, huu ndio masjid. Katika masjid watu wanamswalia Rasulullah. Ikiwa masjid ni nyumba za Allah, basi jua ukitaka kumpenda Allah, mpende Rasulullah. Ukitaka kumpenda Allah, penda kitabu cha Allah. Na ukitaka kumpenda Allah, penda nyumba za Allah. Sallu ala Rasulillah. Ukitaka kumpenda Allah, mpende Rasulullah. Ukitaka kumpenda Allah, kipende kitabu cha Allah, Al-Qur'an. Na ukitaka kumpenda Allah, zipende nyumba za Allah. Wewe usiku ukaa ukaangalia nyota, ndugu yangu Muislamu, zinapomeremeta, malaika fi sama wanaangalia ardhi, wanaona nyumba za Allah zikimeremeta. Wa anna almasajid lillah, waonaje ukimsalia Rasulullah? Mtume yasema rehma na amani sifikie, ahabu albiladi ila Allah masajiduha wa abghadu albiladi ila Allah aswaquha. Sikiza vizuri ndugu yangu, Mtume yasema ahabu
أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. Sehemu iliyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ni misikiti. Sehemu iliyo bora kabisa duniani ni misikiti. Na sehemu zenye kumchukiza kabisa Mwenyezi Mungu ni masoko. Kwenye nyumba za Allah unafanya biashara na Allah. Ulimi wako saa zote unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Unapokuwa kwenye nyumba ya Allah, malaika wanakuombea tu, ya Allah mrehemu. Madam uko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu umekaa mpaka utakapotangukwa na udhu, malaika wanakuombea Mungu tu wewe. Limadha? Kwa sababu wewe ni dhaifullah, wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu katika nyumba ya Allah. Leo hii tu ukasema wewe wataka kumtembelea Salim Salim, basi wajua atakavyofanya yeye na mkewe. Kwanza usiku wa jana yeye atakuweko supermarket yajiandaa. Leo hii mchana itakuwa mke wake yuko wapi? Yuko jikoni wa kuandalia. Wewe wajua waandaliwa nini na Allah unapokuwa mgeni wake katika nyumba ya Allah. Unapokuwa katika masjid, wewe unakuwa na ndugu zako muuminini. Kuna hadith ambayo maulama wamekhtalifiana nayo katika sahihatul hadith hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ra'aytumur rajula ya'tadu almasajid fashhadu lahu biliman. Munapomwona mtu kisha zoea saa zote yuko msikitini, basi shuhudieni kwa huyu mtu ana imani, ni muumini. Na katika watu ambao watakuwa katika kivuli cha Allah يوم القيامه ni watu aina saba. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wa dhakara minhum katika hao, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Katika hao watu saba, mmoja wao ni mtu ambaye moyo wake, sikiza vizuri al-Habib, moyo wake umeshikamana na masjid na masajid. Kila kikae hata katoka kafanya biashara akaenda kazini, anajihisi kuwa lini itafika wakati wa dhuhuri, lini itafika wakati wa asri, lini itafika wakati wa maghrib, lini itafika wakati wa isha. Na anapotoka masjid hajui kesho nitaamka nirudi tena au la, lakini ana yakini kuwa nani kifa nitaletwa tena hapa nije nipaage. Sallu ala rasulillah. Katika alama za imani ni mtu awe anartah anapokwenda kwenye baitullah, anapokwenda kwenye masjid. Unasikia unapumbaa, unastarehe, ziki zote zinatoka unapokwenda kwenye baitullah. Msikiti wa kwanza duniani ambao Allah alijalia kujengwa ni Makka, Al-Kaaba, Baitullah al-Haram. Msikiti wa pili uliojengwa ni Masjid al-Aqsa, tofauti yao ilikuwa miaka 40. Na msikiti wa kwanza aliojenga Rasulullah kama tulivyoambia ni Masjid Quba, halafu ndio kajengwa Masjid an-Nabii. Tunaposema mtume ameujenga, mtume amejishughulisha yeye mwenyewe kwa hali na mali. Mtume alikuwa kibeba kinachowezekana kubeba katika kujenga msikiti. Hivyo basi sehemu anazozipenda kabisa, tumesema kama alivyotuambia Rasulullah, ni masajid.
ni anayosukia mtume asema Mwenyezi Mungu ni masoko. Nikueleze nini habari ya masoko? Maudhui si masoko. Wewe mwenyewe angalia. Kwenye masoko watu huapa kwa jambo ambalo si kweli. Kwenye masoko watu hudanganyana. Kwenye masoko huwa kuna ikhtilafu ya wanaume na wanawake. Hadith wala haraj. Maudhui yetu leo ni adabu al-masjid. Adabu za kutukuza msikiti wa Mwenyezi Mungu. Hivyo unapotoka wewe hivi sasa, unapokwenda masjid, inakubidi ndugu yangu utoe dunia. Uitoe dunia ujue kuwa sasa mimi ni mgeni wa Allah. Kulitokea kisa al-Madina al-Munawwara, aliyekuwa akihukumu au ile amiru wa mji, alitokewa na tatizo la kidini, ikabidi atumane mmoja katika wafanyikazi wake, nenda katika Masjidun Nabii, kamwambie yule mwanachuoni akamtaje fulani, kamwambie aje kwangu, namtaka mimi. Na tatizo fulani katika dini, yule aliyetumwa akija akawa ameanza kuingia msikitini anarukaruka watu mabega, yule alim akamwambia kaa hapo hapo ulipo, umeshaudhi, huruhusiwi wewe kuruka mabega ya Uislamu. Wao katika dhikrullah, wao katika tafsiru Al-Qur'an, wao katika kumsalia Rasulullah. Hakuna, kwa sababu ati yeye ni mtumishi wa mtu fulani mkubwa. Kaa hapo ulipo. Akakaa, alipomaliza akaja akamwambia Amir ama mfalme anakuita, ana tatizo katika dini. Amwambia nenda akamwambie mambo ya dini yanaendewa, hayakuji. Aje hapa msikitini apige magoti kama benzibe. Sallu ala rasulillah. Inapokuwa waingia katika Baitullah, lazima ndugu yangu sasa uitoe dunia. Al-Masjid inatokamana na neno la sujud na sajad. Pahala popote wewe ambapo wasujudu, ndio kumetokana jina la masjid. Angalia unyenyekevu wa manada muislamu al-mu'min anapokuwa amesujudu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema nimeamrishwa kusujudu kutumia viungo saba. Aljabha, bapa, na mikono miwili na magoti mawili na maguu katika vidole, viungo saba. Man Adam huyu huyu waangalia anaposujudu, halafu kesho tukwambia ingia katika documentary, medical documentary, umwangalie mtoto anapokuwa tumboni anakuwa katika njia ya kumsujudia Allah. As-sujud. Iblis alifukuzwa katika pepo kwa kukataa kumsujudia binadamu, kwa kukataa kumsujudia Adam. Amesahau kuwa ni amri ya Allah. Wewe unaposwali huwa unafuata amri ya Allah, na Allah ndio aliyemwamrisha Iblis amsujudie Adam, akakataa akafukuzwa. Man Adam anapokuwa hamsujudi Allah huwaje? Al-Masjid yatokamana na sujud. Pale unaposujudu
رسول الله نسيسي أمة محمد كنا مambo ambayo tumepewa na kuna mambo ambayo Rasulullah amepewa ambayo mitume wengine hawakupewa. Mitume wote waliopita walikuwa wakitumwa kwa ummati wao. Nabii Nuh kwa kaumi Nuh, Nabii Lut kwa kaumi Lut, Nabii Musa kwa Mayahudi wa halumma janna, illa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mwenyezi Mungu amwambia, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa umma wote, binadamu na majini, kwa weupe na weusi, wa Arabu na wasiokuwa wa Arabu, mtume Muhammad. Waja wote waliopita sehemu sao za kuswali, yani za kuabudu, zilikuwa ni pahala maalumu. Mfahamikia na Sheikh Sali, pahala maalumu lazima wende hapo. Ummati Muhammad, ardhi yote imefanywa kuwa ni masjid na tahur, hakuna maji tayammam. Waonaje kumswalia Rasulullah? Shekhe, umechaguliwa wewe katika watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe umechaguliwa kuwa katika watu wa anna almasajida lillah. Msikiti pahala patukufu sana, ndugu yangu. Fa bismillahi nabda وفي الجنة نلتقي. بسم الله sasa tunaanza na darasa yetu. Jamaa atasema hivi, kumbe ulikuwa hujaanza shekhi. وفي الجنة نلتقي, makutano yetu ni peponi insha Allah. Maudhui yetu ni adabu almasjid. Adabu za kuchunga katika nyumba za Allah ambayo ni misikiti. Kwanza kabisa tukwambia, jambo lolote la kheri unalolifanya lazima ipatikane ikhlas. Unafanya kwa dhati kwa ajili ya Allah peke yake, sio kwa ajili mimi jirani yangu ni fulani, ikiwa hakuniona msikitini. Aa, unakwenda kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya nyumba ya Allah. Na Mwenyezi Mungu ndio anasema, warka'u ma'a raki'in, au sivyo? Wa aqimu sala, isimamisheni swala. Halafu ndugu yangu, waonaje tukianza pamoja na salatu al-fajr, au sivyo shekhi? Ndugu yangu, wewe unalala usiku, unatawadha, unalala, ushamaliza kuswali witri, wewe unasoma kul huwa Allahu ahad, kul a'udhu birabbi falaq, kul a'udhu birabbi nas, unavuvia, unaanza wewe, unasemaje shekhi? Kujipapasa mwili mzima mara tatu, unasoma ayatul kursi, wewe unalala upande wa kulia, wewe ni Muislamu. Asubuhi wewe unasikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, halafu muadhin anakwambia as-salatu khairu min an-nawm, wewe unainuka. Unainuka wewe, unamshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani. Unamshukuru nani? Allah. Ulikuwa umekufa wewe, unaingia chooni wewe, uko nje huko unasema bismillah, allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, unatanguliza mguu wa kushoto, unasukutua ndani, unatoka unakwenda kutawadha. Unapotoka chooni unasema ghufranak. Chooni sehemu chafu, sehemu ambapo kuna majini, kuna mashaitani,
sehemu ambapo wewe huleti dhikrullah, unatoka unasema ghufranak, Mwenyezi Mungu ni swameh, unatawadha mtu wewe, ya Allah. Raha si raha hiyo ndugu yangu, raha iliyoje shekhe, wewe unatawadha. Halafu pengine inawezekana unaswali sunnatu wudu, unaswali qabliyatul fajr nyumbani, unafungua mlango wewe unasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Unatoka sasa unaanza kwenda msikitini, Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura, Allah sallu ala rasulillah. Unamwambia Mwenyezi Mungu, jalie moyo wangu uwe una nuru, uwe utaona haki, utaongoza ya Allah. Macho yangu ya Allah yajalie yawe ni nuru, iwe mimi ninachoangalia nitaangalia mambo mema. Jalie ya Allah sam'i, masikio yangu niwe mimi nitasikia Qur'ani, nitasikia hadithi, nitasikia mema. Unafika msikitini wewe, ya Allah, unatanguliza mguu wa kulia. Wewe pale unapotoka tu waonaje ukimswalia Rasulullah? Mtume asema atakayetoka, atakayekwenda msikitini, Allah atamwandalia sehemu makazi katika pepo kila mara aendapo msikitini. Man ghada ila al-masjid aw rah, a'adda Allah lahu fi al-jannati nuzula kullama ghada aw rah. Wewe tayari kila ukenda ukirudi, kila ukenda unaandaliwa makazi yako peponi, aljanna. Wewe unapokuwa mgeni wa kiumbe atakutayarishia chakula na maji, ukitoka utakwenda wapi? Utakwenda haja ama uende? Wewe umeandaliwa pepo kutoka hapa. Wewe umetawadha nyumbani, sunna ni kutawadha nyumbani, lakini sisi tushachukulia ni ada. Bali baadhi ya watu waliona tempas mfano wangu kenda msikitini kiwa kuna maji ukashirika watukana, maji kwako yako kutawadha, lakini msikitini wakasirika. Hawa watu bwana komiti ikoje hii? Hawatengezi mifereji? Sunna ni kutawadha nyumbani. Waonaje ukimswalia Rasulullah? Mtume asema yoyote mwenye kuchukua udhu nyumbani kisha akatoka kuelekea msikitini kwa nia ya kutekeleza sala ya faradhi, umetoka wenda kutekeleza sala ya faradhi, hatua zake zitakuwa njia ya yeye kufutiwa madhambi. Hatua moja itafuta dhambi moja, ilhali hatua nyingine itakuwa sababu ya yeye kuongezewa thawabu. Tahayyal wewe, hatua moja wafutiwa madhambi, hatua moja wapewa thawabu. Hatua ngapi kwa siku? Hatua ngapi kwa wiki? Hatua ngapi kwa mwezi? Hatua ngapi kwa mwaka? Bali hii athar ambayo wewe wenda ukirudi itashuhudia yawm al-qiyama. Mara nyingi utakuta tunapokuwa tuenda masafari, mimi nazungumza hapa Saudia, saa nyingine huwa mwenda mko kwenye basi au kwenye gari, mara waangalia nje kwenye jango waona watu waswali au huoni, ardhi ile itashuhudia yawm al-qiyama. Ardhi ile ni masjid. Ama masjid ya majenzi haya huwa ni watu au mtu amejitolea, imekuwa ni wakfu. Kazi yake ni watu kuswali, kusoma Qur'ani, kuleta dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumswalia Rasulullah. Unakuwa ndani ya msikiti ndugu yangu, malaika wanakuombea tu wewe. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Allah. Mpaka utakuwa na uko. Ushafika msikitini ndugu yangu Muislam, unatanguliza mguu wa kulia.
halafu unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwab rahmatik. Tulitangulia kusema ilipokuwa unaingia chooni kwa haja unatanguliza mguu wa kushoto, lakini unaipoingia katika baitullah unatanguliza mguu wa kulia, unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwab rahmatik. Ukishaingia unasali rak'atain tahiyatul masjid, waonaje ukimsalia Rasulullah? Mtume asema rehma na amani zifikie. Ndugu zangu, katika neema kubwa tuliopewa sisi Waislamu ni kuwa Allah kutuchagua kuwa watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Eh jamani, neema kubwa sana. Hukupeleka application wewe. Angalia utukufu wa Muislamu. Wewe unaposaliwa tu, mzazi wako, jamaa yako, kitu cha kwanza anakuadhinia katika sikio, ama uadhiniwi shekhe, anakwambia Allah, kitu cha kwanza unasikia wewe kualikwa msikitini, ya Allah sallu ala rasulillah, unasikia kalima tu tauhid, unasikia jina la kwanza unalolisikia, unasikia jina la Muhammad rasulullah. Baada tabani ya Allah unakulia katika Uislamu. Ndugu yangu, neema iliyoje! Katika sunna ni kuswali, ndugu yangu, na sutra, kizuizi, ni katika sunna ambazo mahjura, ya ima nyumbani au hata kama msikitini, saa nyingine uswali peke kuweko na sutra, kizuizi unaweka. Unapoingia msikitini unajitahidi haraka kuwa katika safu ya mbele, unakuwa karibu na imam, unajaribu kuwa mbele, safu ya mbele. Na utakuwaje katika safu ya mbele ila kwa wewe kutoka kwenda mapema? Unatoka nyumbani mapema, unakwenda kwa kutembea ikiwezekana, unakwenda kwa sakina na tumanina. Baadhi yetu kishasikia haya ala sala, unamwona mtu yuenda mbio, unakwenda kwa tumanina. Mtume sallallahu alayhi wa sallam yusema, lau watu wangelijua malipo makubwa yapatikanayo katika kuitikia mwito wa sala, yani kuitikia adhana na kuswali katika safu ya kwanza, basi wangeshindania kupata nafasi ya kuswali katika safu ya kwanza, bali wengine wangepiga kura. Shekhi, na Mtume asema bora ya safu kwa wanaume ni safu ya kwanza, bali ikiwezekana jaribu, ndugu yangu, kuwa msikitini wakati wa adhana. Ikiwa uko nje, sunna inayofuata unapomsikia muadhin unafuata, akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Anapofika hayya ala salah, hayya ala falah, wewe huitikii kama alivyosema, unasema la hawla wala quwwata illa billah. Akishamaliza unasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma,
والصلاة القائمة. آت محمد الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام الذي وعدته. ونمصلي رسول الله بعد الأذان نؤنى لك دعاء أمبا. متومي صلى الله عليه وسلم وسيما دعاء إنا يؤمب بين أذان نقاما. هيتو كتاليوا، هيتو كتاليوا. صلوا على رسول الله. Unangoja sala ndugu yangu. Huo ndio wakati wa kusoma Qur'an na kumdhukuru Allah katika nyumba ya Allah. Si pahali pa mazungumzo. Baadhi ya misikiti makwetu nazungumza East Africa kuna mabaraza. Basi imekuwa sasa zile baraza sehemu za kuzungumzwa siasa na kuzungumzwa mipira. Leo mpira gani? Jana ulikuwa mpira gani? Umuona Cristiano kwenye baraza ya Rasulullah, baraza ya Mwenyezi Mungu, anatajwa Cristiano, jina ni Mkristo. Wanisikie ndugu yangu, hatari shekhi. Mashindano ya kisiasa, campaign zaweza kufanywa kwenye baraza ya msikiti, nyumba ya Allah. Pahala si pahala pa dunia, nyumba ya Allah ni pahala wewe tayari ukishakuwa ni mgeni wa Allah, ushaingia ndugu yangu, ushaswali tahiyatul masjid, unaanza kusoma Qur'an, unaanza kuleta dhikrullah, unamtakasa Allah, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfiruka natubu ilaik, unaleta astaghfirullah. Mambo ya dunia hayazungumzi, mpaka biashara pia hakuna kwenye msikiti. Kwenye misikiti ni pahala pa durusi za kidini, ni pahala pa kuamrishwa mema, pa kukatazwa maovu. Msikiti, masjid, lazima uwe ni msafi. Ya Allah, waonaje kumsalia Rasulullah? Mwenyezi Mungu asema wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi mkizanguni Mwenyezi Mungu atuondolee kibri, kulu amin. Hasa sisi watu ambao tufanya kazi al-Khaliji, mtu hurudi pengine katika zalifu nini, ashavaa kanzu yake mpya, ashajitia manukato. Basi iblisi mtezea akajiona mimi ni bora kuliko huu. Mimi ni bora, kazi yangu nzuri, mwangalie yukoje huyu. Wewe unaje kumsalia Rasulullah? Rasulullah, kulikuwa na mwanamke mweusi maskini, mtumwa. Iko daraja zaidi ya hiyo chini? Iko daraja shekhe chini ya hapo? Iko daraja shekhe? Uwe mtumwa, uwe mweusi, mwenye nywele za koko, tena uwe mwanamke, iko daraja ya chini zaidi ya hapo? Waonaje kumsalia Rasulullah? Mwanamke huyu alikuwa akisafisha msikiti, anakaa maskini, apenda kumsikia Rasulullah, apenda kusikia maneno ya Rasulullah, hajui maskini atafanya nini. Hivyo alikuwa akisafisha msikitini, watu wakishatoka, yeye maskini alikuwa akifagia msikitini, alikuwa na ufagio aliotengeza yeye mwenyewe kwa majani ya mtende. Allah, anakufa huyo mwanamke usiku, Rasulullah ameshajinyosha, masahaba wanamuosha, wanamkafini, wanamzika. Narudia, masahaba wanamuosha, wanamkafini, wanamswalia, wanakwenda kumzika.
wamefanya wajibu ama hawakufanya. Lakini kumbe kulikuwa kumepungua kitu kikubwa sana Sheikh. Kumepungua Rasulullah. Siku ya pili Rasulullah hamuoni. Siku ya tatu hamuoni. Anauliza, yu wapi? Nani huyo? Huyu mwanamke anayetusafishia hapa. Anaambia Rasulullah amekufa. Amekufa lini? Kwa nini hakusikuambiwa mimi? Kwa nini mimi sikuambiwa? Anaambia Rasulullah ulikuwa umelala. Afala athamtumuni. Sallu ala Rasulillah. Kwa nini hamkuja? Kwa nini sikuambiwa mimi? Kwa nini sikuamshwa mimi? Rasulullah! Kwa nini sikuambiwa mimi? Rasulullah! Anatoka sasa Rasulullah, anakwenda mpaka kwenye kaburi lake. Rasulullah anaelekea kibla. Rasulullah anamswalia, sallu ala Rasulillah. Rasulullah, twamuomba Allah tukutanishe na Rasulullah peponi. Wewe wajua katika kitu kikubwa, wasiokuwa Waislamu wakiongozwa na Mayahudi ambacho wanakifanya wakati wa vita. Leo ni tarehe 22 August. Katika siku 40 Gaza inapigwa usiku na mtana. 90% ya misikiti shamalizwa. Wasiokuwa Waislamu, kitu cha kwanza wanapopigana, wanaamrishana lazima kufunge masajid. Ushajua ndugu yangu? Wewe wajua unapotukiwa. Ikiwa mtu achukia nyumba ya Allah, atakupenda wewe? Katika mambo yale kukatazwa ndugu yangu, katika Baitullah, kwanza kabla sijasahau, katika mambo muhimu ni mtu kuwa msafi na msikiti kuwa msafi. Mwenyezi Mungu asema, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Chukweni mapambo, yani kuwe msafi. Hata kama ni maskini, lakini kuwe msafi unapokwenda msikitini. Bwana mmoja amweleza shekhe. Shekhe alikuwa hamuoni tena kuja katika darsa. Na shekhe huyu ni Ratib Nablusi. Asema kuna bwana alikuwa akipenda kuja darasani. Akamwambia, mbona siku hizi sikuoni? Amwambia, wallahi nimeshindwa kuja. Na darsa zake huyu Ratib Nablusi zinapendwa. Watu huja msikitini. Na kila msikiti ukijaa, zile safu zinakaribiana usiku. Kumbe yule bwana mbele yake amekuja na soksi, nafikiria hajaziosha siku ngapi. Basi kila kisujudu azishika. Harufu mbavu kweli kweli shekhe. Ikawa wote ni soksi zao ni hivi shekhe. Bwana nazo alimsikiti mwingine shekhe. Akaambiwa da. Almuhim, inatakikana ukenda masjid uende kuwa ni msafi. Ikiwa wewe ni mechanic, badala ya kwenda na maovaroli yako umeapa kuwa msafi, wewe enda kwa Allah. Biashara haziruhusiwi ndani ya masjid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukimwona mtu akinunua au kitafuta kununua ndani ya msikiti, sema kwa kumwambia, tena wamwambie asikie, na muombe Allah asibariki biashara yako. Sallu ala Rasulillah. Hadithi iko katika Sahih Muslim.
mwambie sio sema tu tena mwake asikie na akikasirika mwambie Rasulullah aliniamrisha nikwambie asibariki biashara yako. Kuongea kwa sauti kubwa kubwa mambo ya kidunia ndani ya msikiti hayaruhusiwi. Kupandisha sauti ya mazungumzo msikitini haitakiwi. Mmoja katika maswahaba asema, nilikuwa msikitini, mara nikasikia kijiwe kimenipiga. Nimesikia nini? Kijiwe. Asema nikiangalia alikuwa ni Al-Faruq Umar ibn al-Khattab, na hapo ni Amirul Mu'minin. Akaniita, hata hakuweza kuniita kwa kelele, sijui tufahamikiana. Hata mtoa tupia pia. Asema nikiangalia, nikienda, kumbe kulikuwa na watu wawili bwana wazungumza kwa sauti mambo ya dunia. Amiru al-Mu'minin hakuwajua wale watu. Akamwambia moja katika maswahaba, niitie watu wale watu wawili. Asema nikaenda nikawaita. Umar akawauliza, nyie mnatoka wapi? Wakamjibu, tunatoka Taif. Isikie jawabu ya Amiru al-Mu'minin. Amwambia, akamwambia, laiti mungekuwa ni wenyeji wa mji huu ningeliwapiga. Mnesinyanua sauti zenu katika msikiti wa mtume wa Allah, mnasinyanua sauti zenu katika msikiti wa mtume wa Allah, hairuhusiwi watu kuinua sauti. Hivi ikiwa kuna ndia katika msikiti watakapomtanabaisha mtu, badala ya kupiga kelele, waweza pengine kumuinulia kama mkono au kumrushia kitu. Tofanikia nyumba za Allah kwa ajili ya ibada na utiifu. Dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kusoma Qur'ani kwa sauti kiasi ambacho inawasumbua wengine wanaofanya ibada. Kuna utukufu zaidi ya kusoma Qur'ani, lakini huisomi kiasi ambacho pengine yule anayeswali kawa wewe wamsumbua, wamtatiza. Sasa sijui tufahamikiana. Unasoma Qur'ani lakini hutoi kwa sauti ili kuweza kumbabaisha mwenzio ambaye anafanya ibada. Hairuhusiwi kupita mbele ya mtu anayeswali. Ndio tukasema kuweka kizuizi sutra. Unapokuwa unatoka msikitini, kumbuka kuwa kuna dua. Ya kutoka msikitini, tulisema unapokuwa unaingia msikitini unasema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي ابواب رحمتك. ونمنا الله اكفungulie milango ya rehema katika nyumba ya Allah, kwa sababu hapo ndio kwenye rehema. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo anasema hataingia peponi mtu yoyote kwa amali zake. Masahaba wakamwambia wala wewe ya rasulullah? Akaambia hata mimi, illa an yataghammadani rabbi birahma. Hatoingia mtu pe
peponi kwa amali zake. Hata wewe ya Rasulullah anasema hata mimi ila Mwenyezi Mungu anifinike na rehema zake. Yatahamadani wajua maana hind wa unaje kumsalia Rasulullah. Yaitwaje ile mapanga ya manga ama wa Yamani? Jambia. Sikia Abu Yaman alivyojibu. Lakini mkeni. Mwenyezi Mungu atakusahilishia kila zito lako Sheikh Salim na jamii ya Uislamu. Jambia. Walio na jambia usivyo. Kwa asiyejua huwa hajui kuna nini ndani, kumbe kuna upanga ama hakuna upanga. Sasa ile lenye kufinika jambia Kiarabu linaitwa ghind. Sijui tutawadhigiana. Ndio Mtume asema illa an yatakhamadani rabbi birahma, ila Mwenyezi Mungu anifinike kabisa na rahma. Na wewe waingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu wasemaje? Waftahli abwaba rahmatik, nifungulie milango ya rahma zako. Hutaki dunia wewe. Halafu unatoka msikitini, uliingia kwa kutanguliza mguu wa kulia, unatoka sasa kwa kutanguliza mguu wa kushoto, bado mguu wa kulia unabaki kwenye Baitullah. Halafu unasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir li dhunubi, ewe Allah nighfirie madhambi yangu. Waftah li abwaba fadlik, nifungulie milango ya fadla. Leo nataka kwenda sasa kutarasa ama utaki bwana? Unamwomba Allah sasa akufungulie milango ya riziki sasa. Ulitoka nyumbani kwenda msikitini kwa kushua, ulitoka nyumbani kwenda msikitini mapema, ulitoka nyumbani wewe kwenda msikitini kwa dua. Ulikwenda katika nyumba ya Allah ukawa karibu na imamu wewe, bali umewapigia salamu wenzio. Ya Allah, waionaje shekhe? Waionaje shekhe? Malaika walikuombea Mungu, malaika washuhudia umeingia kwenye nyumba ya Allah, malaika washuhudia kwa umewasalimia waje wa Allah. Hairuhusiwi ukishaingia msikitini kunapoadhiniwa kutoka ila kwa udhuru. Na ukiona mtu anainua sauti ambaye wamweza, nenda ukamwelezi bil hikma, mbi hairuhusiwi, si pahala pake hapa. Katika msikiti tulipanga safu. Wajua hizi safu kama za nani? Mtume asema safu zetu ni kama safu za malaika. Safu zetu ndugu zangu ni kama safu za malaika. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Umeitikia mwadhini. Unapoingia msikitini mathalan kwa sababu yoyote umechelewa, ukifika imamu yuko kwenye sujud, usingoje kwa mpaka asimame, wewe unapiga takbira na unatangulia na kwenda kwenye sujud. Usichelewe, usichelewe, tayari ushachelewa. Utacheleweshwa. Mtume aliona baadhi ya maswahaba wanasali nyuma, asema wataendelea mpaka na wao watacheleweshwa kuingia peponi. Umeshaingia imamu pale alipo, you join him, unamfuata imamu. Mawdu ya adabu almasjid ni mawdu kubwa. Tumechagua tu awraq chache katika kitabu hichi. Tumuomba Mwenyezi Mungu amjaze kheri yule ambaye ametayarisha hichi kitabu. Ni bahthi kubwa ambayo ameifanya.
tuinue mikono kwa Allah. Ya Latif, ya Kudus, ya Rahman, ya Rahim, famsali ya Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Famuomba Allah awanusuru ndugu zetu Gaza. Ya Allah, kila aliyekufa Gaza katika siku hizi na waliotangulia, ili ushawaruzuku shahada. Na kila wajeruhi wao, ya Allah, hakuomba wewe uwape shifa, kwani wao hawakumtegemea yoyote isipokuwa wamekutegemea wewe. Kila aliyehusika na kuadhuru ndugu zetu popote pale, tukuomba Allah uadhi leo kabla ya kesho. Tukuomba adhi ya Rabbi kila anayewadhuru Waislamu kokote pale walipo, itetemeshe ardhi, uwazike kabla hawajazikwa. Ndugu zangu, ndugu zetu kila pahali wahitaji dua zetu, na hususan ndugu zetu wa Gaza. Nyote mmeona kuna pahali kumepigwa, mwanamke amekufa, akitolewa mwanamke mjamzito, ashakufa mama, haraka amechukuliwa hospitali, ametolewa mtoto yuko hai. Na nyote mmeiona hii. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين. اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام أعدائهم وأعداؤك يا الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Mshukuru Sheikh wetu Sheikh Zain Bashir kwa maudhui hasasi sana. Na kuna kumjibu isipokuwa kumwambia Mwenyezi Mungu amwafikie kila nitendalo na kurudia. Nataka kwa hali kitu kimoja tu kuhusu walivyosema Sheikh Zain. Masajid ni nyumba za Mwenyezi Mungu, lakini masajid zote zilizo katika ardhi, daraja zetu zote ni moja, isipokuwa misikiti mitatu tu: Baitul Haram fi Makka, na msikiti wa Mtume Madina, na Masjid al-Aqsa. Msikiti mwingine wote ndio kwa mwanguno, ukiswali thawabu ni zile zile, ukiwa umejengwa kwa udongo, umejengwa kwa marumaru, umejengwa kwa dhahabu. Kwa hivyo wengine mpeza kuwa na fikra akaona nimeunakishi msikiti wangu, kwa hivyo mimi hapa malipo zaidi. La, ukiswali kwenye msikiti wa udongo na chini ni udongo, thawabu zile zile ukiswali kwenye msikiti wenye makapet. Na ala fikra msikiti wa Mtume leo kilinganisha msikiti leonayo, utasema msikiti yetu yote ile kwa sasa mizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ulikuwa ukimvua ikinya wavuja sababu umeegeshwa kwa majani ya mtende. Waislamu ndugu zetu wale masahaba wakisujudu kwenye ramu,
kwenye mtama, lakini daraja ya thawabu ni tofauti. Maka ukiswali unapata 100,000 moja kwa 100,000. Sijui kwa mtu anaweza kupata 100,000 mara moja kwa 100,000. Sasa hiyo kutoka umra ikawa misukuswali ile sikutanganya kidogo, ni ninge tashwishi baina ya kutanganya adhuhuri wal juma, sorry, aljuma wal asr. Sasa yule mwenzangu kana naye masri kwa kazi, naambia mtu kwa nasali ndiani, ati wewe nini wewe, wewe hata 100,000 wewe na swali ndiani ndio yako vipi wewe? Basi pale pale nikaona kama ilikuwa na nimeteshewa bwana, kabidi swali. Sasa mkweli wewe hata 100,000 hapa na fursa pengine unaweza kurudi tena, wewe ndio swali ndiani uko upate thawabu moja tu au 10 kwa uchache, 10 msikitimeni. Kwa hiyo Maka ni 100,000, Madina 1,000 na Masjid Al-Aqsa 500, na kile ubakia msikiti mingine yote bwana. Ukiswali Bondeni, ukiswali kwa TSS, ukiswali Konzi, ukiswali Shibu, thawabu ni zile zile. Na napenda kuwahimiza ndugu zangu Waislamu wakasome aya katika ile sura At-Tauba, walladhina takhadhu masjidan duraran wa tafriqan min al-mu'minin ila akhiri aya. Aya hii inaeleza msikiti wa wanafiki waliojenga Madina ambao walikuwa makusudi yao si ya kheri, katika sura At-Tauba. Aliye na tafsiri ya Sheikh Abdallah al-Farsi atapata maelezo mazuri kuhusu kujenga misikiti mingi na imekaribiana. Pia ni masala mengine ambayo si ya leo. Ni heri kujenga msikiti, lakini kuna kadha nyingine kujenga msikiti ikawa ishari. Ikiwa msikiti huu utanyang'anya au utachota jamaa ya msikiti ule ipungue, basi msikiti ule haona heri. Maana msikiti umekusudiwa kwa kusanya Waislamu. Hata jina jingine la msikiti huitwa Al-Jami'. Kesikia msikiti huitwa Al-Jami'? Masjid ni mahali watu kusujudu. Vile vile Al-Jami' mahali pa kukusanya watu. Kwa hivyo msikiti umekusudiwa pia kukusanya watu. Ukiwa hata kusujudiwa kugawanya, si msikiti wa kheri. Mimi kuna msikiti kwetu hivi mpaka leo mimi sijengi swali hata siku moja. Hiyo ni ijtihadi yangu tu. Maana asili yake msikiti ule ulitokana na ushindani. Ushindani na ghera. Kwa nini hawaswali rak'a nane katika tarawih tu sunna? Kwa nini wale waswali 20? Kwa nini hawa hamalizi juzuu? Ikatokea ushindani, ikawa sasa wale wengine watu wa zamani wajua sura zetu katika tarawih zetu fupi fupi, wale wataka lazima wakamilize juzuu nzima. Ikatokea ushindani, ushindani kutoka wale watakao juzuu nzima wakaondoka wakena wakaswali peke yao. Lakini ania sinia ya ikhlas ni imesababisha kugani hapo penye msikiti. Ukienda mbele kidogo kuna msikiti wa karibu miaka 600, kuna msikiti wa karibu miaka 600. Ukienda mbele zaidi kuna msikiti karibu miaka 800 jemo. Huu mjemo wa juzi haufiki hata fikiri hata miaka 5. Ule haujai ule ambao miaka 800 hausuki hata alfajiri, kwa sababu ile ile hakuna watu. Ambie jamaa bwana ile ijawe la sasa. Hii ushindani huu watu wasema kujenga msikiti ni kweli, lakini pia imekuwa ni shari. Watu wamejanyana jamaa ile inkuwa mimi sasa nenda pale kwa sababu fulani, wako wengine wenda kwa sababu ya Sheikh Zaid tu ndiye msimamizi. Sikuwa Ramadhan kutoka Bahasha isi jamani mzangu atakuzingatia. Kwa hiyo ni khairi kubwa msikiti na nyumba za Mwenyezi Mungu, lakini kiasi la tashari basi mtume aliwaambia wale msikiti uvunde. Unajua ulivunjwa? Wale msikiti wanafi Madina ulivunjwa. Naam. Wale sema kwa ile ni khairi, yani ni khairi, lakini Mwenyezi Mungu alishuhudia sema marongo au kusudia khairi ukavunja msikiti. Kwa hiyo basi inshallah mtu amenyenia kujenga msikiti atafute mahali ambapo hapana msikiti, ajenge msikiti. Ni kheri kubwa, na kuna sehemu nyingi ambazo hakuna msikiti. Na jinsi ya msikiti mbili au mitatu pale ule watakuwa hujai, kuna mwingine pale Sheikh Mujabu hujai, leo kajenge msikiti Digorori pale nyuma ya msikiti. Kwa mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mukhlisina lahuddin amali zetu ile wajibu karimu isiyo ni kwa ria wala kwa mashuhuri
wale kuonekana. Maanake kuna visanga siku ya kiyama jamaa, kama wanaposema Waswahili kwa kisuizi, siku ya kiyama kuna visanga, tuonekana hapo watu wazuri. Hujui siku ya kiyama, wengine waweza kuona ule mwanae mzuri, mbona uko pale shekhe ya walikuwa na vitu kwa tabu. Kwa hivyo sisi tuangalie kule tunako, ukifanya tuangalie kule tunako, si hapa sifa ya duniani tu. Mimi na ajili ya msikiti sasa kwa huko ndio mimi na wamemiza wao ndio mshukra ini usimgenia mpaka kwa block sababu zile zile utazipata na atakoswali swali la mbaya kune na atakoswali kwako sababu ni hizo. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Hakuna maswali. Maswali mimi. Chef Zef, mjaji ile sio. Asaida. Asaida. Mjaji. Tangaze. Ah, kwa sababu au kwa sababu.